Naam, karibu katika usimulizi wa mapambazuko ya machweo. Msimulizi wako ni Anthony G. Kamau, usimulizi huu ukifanikishwa na kampuni ya Downstage Theater Production. Tutaanza na hadithi ya kwanza, Fadhila za Punda. Hadithi hii imeandikwa naye Rachel Wangari. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mangamungamu, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo alitega sikio ndii. Isije ikawa mwenye nyumba kaja naye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango. Itakuwa balaa bin belua. Ndio maana amelala pale juu ya kochi ili akiingia tu, hata kabla ya kubisha mlango, awe tayari kufungua. Hilo itampa usalama, japo kwa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumuona aliyemtarajia. Asa akaamua asifike leo, lakini hilo halikumpunguzia wasiwasi mwenzetu. Maanake kesho pia ni siku, atakuja tu. Labda damidha itakuwa imezidi, imefura kama amri iliyotiwa hamira. Matokeo yake aliyajua, si bugudha hizo, nyanyaso moto mmoja. Naye yuko pale tu, subira kifuani, dua midomoni. Walisema mvumilivu hula mbivu, ila yeye hakujua stahamala yake ingempeleka wapi. Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala misonono tu. Naye yupale akisubiri mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga. Alipoyona hiyo missed call akajua basi tangu hapo siku yake ikaninginiwa na hali ya wasiwasi. Usiku huo ndio na mwokozi hakuingia. Hakujua adhabu ya kutopokea simu ingekuwa gani. Mara ya mwisho ilikuwa teke lililompata tumboni sawasawa, asiweze kujinyosha kwa siku mbili kwa maumivu makali. Aliamka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake, kwa sababu ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kio kwenye veranda, chenyewe kimepasuka, kumbukumbu ya pigo jingine, kisingizio kuwa chakula hakikukolea chumvi. Hakujua sura iliyomtazama kioni, si yeye huyo, kovu shavuni, donda linaloelekea kupona kipajani. Alikumbuka sura aliyozoea kuiona, lile kovu shavuni halikuwepo. Badala yake, ngozi nyororo, kila mara ikijishobokea na vindu kudhihiri kila alipocheka. Na ilikuwa ada kwake, tabasamu na vicheko havimuishi midomoni. Sasa kucheka kwake kulikuwa nadra kama kupatwa kwa mwezi. Swali likajitunga fikirani mwake, na kama mwangwi likawa linajirudia tena na tena. Mbona ikawa hivi? Mbona Luka akageuka kuwa mzigo wa moto? Habebeki, habebeki kamwe. Yakaja maswali lukuki ambayo hayakuandamana na majibu. Fikira zimechoka mwenyewe hajiwezi. Nusura yake usingizi uliomsomba ukampa utulivu, japo kwa muda tu. Taswira yake mara ya kwanza jicho lake kumfuma imekitwa akilini mwake, haifutiki asilani. Ilikuwa kanisani, nywele zilikuwa matimutimu, uso umechora mistari meupe, ilibati ya uchafu ulioganda, ishara ya hakika kuwa yeye na maji walikuwa mahasimu. Shati refu limemfika magotini, upande mmoja halikuchomekwa kiunoni. Shati lenyewe limekuwa mararu, limemganda mwilini kama kigaga. Suruali fupi ambayo uzi umetokeza kiunoni, bila huo uzi ingejinonokea. Lilia hakujua alitoka wapi mvulana yule, hadi kilichopeka ndani katika darasa ya mabalege kanisani. Hata mwalimu alisita alipoingia,
hamkuwa na nafasi nyingine ya kuketi. Ila alipokuwa meketi binti mhubiri senior pastor Lee Imani, Lelia hakuwa na budi kumsongea. Amri ya kumpenda jirani yako ndio ilikuwa funzo la Jumapili ile. Labda katumwa mvuli huyu na Mwenyezi Mungu kumjaribu. Somo liliendelea hadi tamati, lakini kabla mwalimu hajaondoka, akampa mgeni fursa ya kujitambulisha. Alipofungua kinywa kunena hivi, moyo wa Lilia ukawa si wake tena. Sauti malihi, usione webamba wa reli ukashangaa gari moshi kupita pale. Sauti haikulandana na mwenyewe. Alipoomba nafasi ya kuimba angalau ubeti mmoja wa wimbo, mwalimu aliridhia japo kwa muda ulikuwa umeyoyoma sana. Watoto waliokuwa na hamu ya kutoka nje wakawa watulivu kana kwamba viti vimekuwa sumaku. Ilisadifu kuwa mhubiri mkuu alikuwa akipita kuwafahamisha muda wa masomo umekwisha. Ibada kuu ingeanza baada ya dakika chache. Naye kufungua mlango hivi, akawa kama ameganda pale mlangoni. Mguu mmoja ndani, si utamu wa maneno huo. Yalikuwa yale yanayodaiwa kumtoa nyoka pangoni, yamekolezwa ladha na sauti, asali kando. Alipomaliza kuimba, makofi yalianikiza. Hata mhubiri mkuu hakujizuia. Alasiri ile baada ya ibada mbili, mhubiri akawa hoi wa mavune. Akatamani kufika nyumbani apumzike. Kazi ya kuwalisha kondoo wa Mungu si kazi rahisi. Wamefika nusu safari. Bintie katulia kama maji mtungini. Akimtazama kipembe, anamkumbusha marehemu mkewe. Miaka mitatu sasa na tiki ya kuondokezwa haijamuisha. Alihisi ukiwa. Akatamani mwenzie. Sasa kazi ya kukilea kitoto chao kibinti hiki kilichomlanda mamake kama shilingi kwa ya pili. Nyumba ilijaa kicheko alipokuwa hai mamake Lilia. Kama si bintie ambaye ulimu wake hautulii, kihoro kingemvamia labda hata kumvuta kuelekea kaburini. Lakini Lilia malaika wake hampi utulivu wa kuwaza sana kuhusu upweke wake. Ilimshangaza sasa kuwa kanyamaza vile. Kumbe kwa muda tu. Baba, ulimwona yule mvulana? Maskini, mavazi hana, lakini sauti yake sijawahi kuisikia nyingine kama hiyo. Hata wale waimbaji mashuhuri unawaalika hawampiku hata chembe. Anaitwa Luka. Lilia siku zote husema kama mtu mzima. Jicho lake halikosi kuchunguza na ulimi wake kutangaza matokeo ya uchunguzi huo. Baba mtu aliahidi kumualika ofisini baada ya ibada ya Jumapili ambayo ingefuata. Hii ni baada ya kusumbuliwa na bintie kila akilala, akiamka ni Luka tu. Mara tutamsaidia vipi? Mara tumualike humu nyumbani. Baba alijua mwanae alihitaji mwenzake wa kucheza naye na humsajisha kualika wasichana wenzake, lakini Lilia na tabia zake za kiutu uzima hana marafiki wa rika lake hadi sasa. Mhubiri alijuta kwa nini yeye na mkewe walichelewa kupata mtoto mwingine, kwa sababu sasa Lilia angekuwa na mnuna. Lakini hawakujua kuwa ajali ya barabara ingeafuta maisha ya mama mtu. Shinikizo zilikuwepo aoe, lakini yeye hakuwa na azma ya kufunga pingu za maisha tena. Si wahubiri wenza, si wazee wa kanisa, si washiriki, wote walimtaka kuoa tena kwa sababu kanisa lilihitaji mama kanisa. Hawajui hawa, mhubiri aliwaza. Nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Hatoshi yeyote yule kujaza pengo alilo liacha mke wangu mpenzi. Ili kumridhisha bintie, na kwa hakika ulikuwa wajibu wake, mhubiri alimuita Luka. Nguo zile zile, usafi bado umempiga chenga. Midomo imemkauka, ishara ya njaa. Kwanza akampa tunda ale. Namna thiki lifuatwa na nyingine, bila hata nafasi ya kupumua,
bugudha za askari zimezidi. Siku moja akaamua waondoke. Wakatembea. Mara walipewa lifti hadi wakafika mjini humo. Hajui namna mamake alivyoamua hapo ndipo pakutua. Lakini dhiki ziliwaandama. Vibarua alivyovipata mama kwa tukizi havikutosha kulipia kibanda walichokodisha au chakula. Sahau mahitaji mengine. Mhubiri akampa mama nafasi ya kazi. Kunadhifisha mazingira ya kanisa, mama mtu akashukuru gaya ya kushukuru. Luka akajiunga na shule ya msingi iliyokuwa karibu. Naye Wembe masomoni, akili zake sumaku. Unasa yote wafunzayo walimu. Urafiki wake na Lilia ukakita mizizi. Mara si chache alizolala kwao Lilia. Masomo ya msingi yalipokwisha, Luka akajiunga na shule ya upili ya kutoa hapo karibu. Muisani wake mchungaji wetu, babake rafiki yake wakufa kuzikana, lakini washaingia ujana na huo urafiki ukawa unamtia kiwewe mchungaji. Ni kama urafiki wa paka na panya. Siku moja panya huenda akawa kitoweo kuridhisha matilaba yake paka. Si hali ya kumpa utuvu mchungaji, hasa ikitiliwa maanani kuwa panya mwenyewe ni bintie wa pekee anayemlinda kama mboni ya jicho lake. Afanye nini baba mtu? Alimtuma kwa mhubiri mwenza upande wa pili wa nchi. Ana shule ya upili. Luka atagharimu masomo kwa kazi ndogo ndogo wakati wa mwisho wa juma na likizo. Hili liliniwiwa kutangua urafiki kabla haujavuka daraja. Ukawa mapenzi. Badala yake lili uchochea kama moto wa kuvuvia. Barua na jumbe za simu. Simu zikapigwa mara moja moja. Ni nusu kuona na eti. Hapo ndipo mapenzi yalidhihiri. Mche ulishapandwa utotoni. Lilia akawa shiki mathulumu. Amesalitika. Kaloa. Katota hili penzi la jogoo la mji. Hajiwezi. Yuradhi kumvunja mtu mmoja aliyempenda tangu utotoni babake. Elimradi awe na Luka. Walingia chuoni kusoma. Chuo kimoja. Bahati gani hii? Baba mtu ambaye alikuwa akiugua alisononeshwa na uhusiano ule. Akajaribu kumrai bintie lakini wapi. Mapenzi ni nta masikioni. Binti hasikii la mwathini wala la mtekamaji msikitini. Baba, wewe kila mara uhubiri Mungu ni upendo. Mbona basi kumbagua Luka? Ukoona hanifai. Mwalike mkae naye, uone imani yake. Mhubiri shupavu kama mwana ambaye ungetamani. Kisha usitunyime baraka zako. Baba, zamu yalilia kurai na alijua namna ya kumgusa babake. Luka akarudi, akapewa majukumu kanisani. Na ule ulimu wake uliodondoka asali, waumini wakampenda. Lakini nathari ya mhubiri ilimuonya. Pana jambo hapa, akamuita Luka. Nataka uniambie ukweli. Nia yako gani juu ya mwanangu? Pasi, akasema Luka kwa kile kilugha ambacho ulimu wake ulipenda kukisarifu. Nia yangu nyeupe kama pamba. Mimi si miongoni mwa wale wanaume wenye nia ya kumharibu ama kuharibu watoto wa watu. Kusudi langu halali. Nipe ruhusa. Nimuoe Lilia. Nilinuia kuja kuomba lakini fursa umenipa. Nashukuru. Maneno yale yalilengwa kumpa mhubiri utulivu, lakini hayakufanikiwa. Hakumwamini kijana huyu japo hakuwa na ushahidi. Hisia tu iliyotunga ndani ya moyo wake. Ila hakuweza kumvunja moyo binti yake kipenzi. Baraka wakazipata. Wakafunga pingu za maisha. Pingu zilizokuja kumlemea Lilia. Mustakabali wa binadamu ni usiku wa giza. Luka alifanya kazi kanisani na matunda ya kazi yake yalidhihiri. Watu walitoka hata nchi za mbali kuja kuombewa naye wapate miujiza. Kanisa lilifurika, likapanuliwa.
hata mahema yakaongezwa. Mhubiri mkuu ni babake Lilia, lakini ukongo umemuathiri, hajiwezi. Lilia ni meneja wa benki moja mjini, ndoa yaenda sawa, baba mtu karibu asahau maonyo ya nadhari yake. Kifo kilipomuiba babake Lilia, Luka akachukua hatamu ya uongozi wa kanisa. Akamshinikiza mkewe kuacha kazi, akidai alimhitaji kudhibiti fedha za kanisa, lakini alikuwepo mhasibu wa kanisa aliyefanya kazi nzuri. Bila kujua, Lilia akaishia kutawishwa. Kazi yake kukaa nyumbani kupokea utiriri wa wageni, na mara moja moja kuandamana na mumewe alipohitaji kuandamana na mkewe. Kama ua, aonekane lakini yasinene. Umaarufu wa mumewe waongezeka kila uchao. Ashaanza kutajwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa. Hata milango ya ikulu ilimfungukia. Siku moja akamwambia mkewe ashachoshwa na kuhubiri. Anataka kuwa mwanasiasa. Lilia alipigwa na butwa. Hakuwahi hata kuota akiwa mke wa mwanasiasa. Kwake siasa ni mchezo mchafu. Sasa mumewe anataka kujisiriba uchafu ule, na yeye atakuwa kama mchezea tope. Litamrukia tu. Akajaribu kumbembeleza mumewe, lakini wapi. Luka akishatungania habadili. Lilia alitanabahi kanisa limeuzwa. Hakujua ilikuwa biashara ile, kazi aliyoianzisha babake. Hakuteta, alinyamaza ili kudumisha amani katika ndoa yake. Ufa wa kwanza ulidhihiri wakati wa kampeni. Mikutano ya kila siku ilimchosha sana Lilia, ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 4. Mumewe akitaka awe ubavuni mwake. Taswira ya kiongozi anayethamini ndoa na familia ikitwe kwenye taamuli za raia wamchague kuwa gavana. Siku moja alifokataa katakata kuandamana na mumewe, jungu lilifoka. Wewe mke sampuli gani usiyetaka kumuunga mkono mumeo? Aya, kaa nyumbani, kula na kulala tu, ujui jingine. Ona umbo lako sasa, kama nguruwe. Si mke mrembo nilioa, wanawake ni wengi. Akatoka huku hasira zikiendelea kutokota. Usiku ule hakurudi nyumbani. Usiku kucha Lilia hakulala, mazo yake tele. Siku ya pili jioni majirani wakaitwa kumpeleka hospitalini. Luka bado hajarudi nyumbani. Madaktari walishindwa kudhibiti mimba yake. Lilia alilia machozi kikombe tele. Kama Luka alihuzunika, ilikuwa kwa muda tu. Hakutaka kuwa mzazi katika kipindi cha uchaguzi. Ni kama kuzaa, palikuwa na muda wa kutosha. Yaliyopita si ndole kwake. Lilia akatambua rangi halisi ya mumewe. Tamaa ndiyo ibada yake. Miaka 4 ya ndoa, hajapambaukiwa hadi sasa. Hatimaye, Gavana Luka kapata alilopania. Madaraka ya mamlevi ya sasa. Amejijengea kasri la gavana. Wananchi wamegundua umdhania ndiye kumbe siye. Hajali habari haliduni ya maisha ya raia. Ahadi zote alizoahidi, kumbe yeye muongo wa kutupwa. Ulagai sasa ndiyo ibada yake kubwa. Mhubiri kesha kuwa mhadaifu, na wanawake aliowaambia mkewe wakotele. Hivyo ongezea uzinzi juu yake. Alipohamia katika kasri la gavana, alisahau kitu moja. Mwenziwe mwandani wake, mpewe mpenzi, aliyependa kumuita yungi enzi za ujana wao. Lilia aliambiwa kuwa alihitaji kuishi kijijini ili kuwa karibu na raia. Baada ya juma zima la shughuli za ofisi, gavana wetu atakuwa akirudi pale kutulia na kutafakari ya wiki ya kesho. Lilia akajinyamazia tu kama mke mtiifu. Ashapata fununu kuwa kuna wengine, lakini hajamkabili mumewe. Hataki kuamini ndoa imeingia doa. Labda ni uvumi tu, lakini kuro haisemi uongo. Lisemwalo lipo, na kama halipo, linjiani laja. Siku moja akaamua kwenda ofisini kumuona mumewe katikati ya juma. Akaambiwa ametoka tu, anarudi.
akaamua kumsubiri pale mapokezini. Muda wa saa akaona mume anaingia akiandamana na mwanamke fulani. Vicheko na padasamu zimewajaa. Gavana kumuona mkewe akapigwa na butwa, kisha akamfokea. Wafanya nini hapa wewe? Sikujua nilihitaji miadi kumuona mume wangu. Mume wako? Nikiwa hapa mimi ni gavana, si mumeo. Pigia mhazili wangu simu mfahamishe. Tena lipi aliwezi kusubiri hadi mwisho wa juma? Je, huyu mwenzangu kapiga simu naye? Lilia akauliza huku akimwelekezea kidole mwanamke aliyeandamana na mumewe, ambaye wakati huu anamuangalia kama ambaye aona kinyaa. Rudi nyumbani mwanamke wewe. Nilitaka kuja jioni tuyamalize haya na nitakuja. Lilia, kwa vile hakupenda ugomvi, akajiendea zake nyumbani kusubiri mumewe aje wasuluhishe mgogoro. Lazima waseme mengi leo. Huku kuishi katika makazi tofauti ndiko kunazua haya. Ikibidi, atahama aende kuishi na mumewe. Laiti angalijua. Jioni ile alipofungua mlango, badala ya salamu au dundu la mume anayerudi nyumbani, alipokezwa kofi ambalo lilimfanya kuona vimulimuli. Kisha kofi likaandamwa na teke, lilomlaza kochini kama zigo, lilosukumwa likajiangukia ovyo. Bumbuwazi likamvaa asilia wala kuguna. Kwa muda hakuhisi uchungu, labda kutokana na kule kudua. Halafu kaja mawimbi na mawimbi ya uchungu. Alilia, akaguna. Yalipopungua akainua uso kumuangalia nduli aliyethani ni mume mpendwa. Kwa mbali akasikia sauti yake. Nisikuone tena ofisini mwangu mwanamke wewe. Kuja kuniibisha, wapinzani wangu waseme nimeshindwa kumthibiti mke wangu. Sembuse kaunti nzima, na hata wageni wangu uheshimu na hicho kidomodomo chako. Nikisikia umetoka nje ya lango lile, utajua kilichomtoa kanga manyoya ya shingoni. Luka alisema kisha akajiendea zake, akamwacha mke kuuguza maumivu yake. Kikawa kionjo hicho, yani mwanzo wa ngoma. Mwanzo wa ngoma ni lele. Ndoa ishaingia doa, asali ishakuwa shubiri, ukawa ukashamiri. Lilia hana wa kuzungumza naye. Akajitenga na marafiki zake, maanake kila wakija mumewe alijua. Na si kichapo tu hicho alichochapwa. Siku moja akadhubutu kusema angemshtaki. Ilikuwa kama kuchokoza nyuki. Aliongezewa kipigo juu, kisha akakumbushwa mumewe ndiye gavana, ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Kila mara akimuona mumewe kwenye vyombo vya habari ameandamana na yule mwanamke, na watu wakikejeli kuwa alikuwa mshauri wake wa karibu, alidhubutu kuulizia ni nani. Akajibiwa kwa kipigo kilichomlaza kitandani siku mbili. Akaonywa asicheze na ukarimu wa mumewe, atajipata nje akiombaomba. Siku moja akaamua kuripoti na liwe liwalo. Sheria si msumeno. Hana familia ya kumtetea, wacha jaribu serikali. Alipoingia kituo cha polisi hivi, hajui nani alimpigia mkuu wa kituo. Mara akaingizwa ndani ofisini mwa mkuu huyo. Akamkaribisha kwa mikono miwili, tabasamu midomoni. Mke wa gavana, umetutembelea. Natumai gavana hajambo. Tulikuwa naye wiki jana katika hoteli moja. Karibu sana mumeo. Haya, tukusaidieje? Mara moja Lilia akangamua kwamba asingepata auni yoyote pale. Akajifanya kuwa alikuwa anatafuta askari polisi aliyemfaa siku moja. Akatafuta namna ya kukwepa maneno mengi ya mkuu wa kituo. Akaondoka, maji yamemjaa tumboni, akijua mumewe atapashwa habari kuwa alikuwa pale. Akasubiri hatima yake. Siku mbili zikapita kimya. Siku ya tatu akakosa kupokea simu akiwa bafuni. Akadhani mumewe angekuja siku hiyo jioni. Hakuja. Alikuja siku tano baada ya Lilia kwenda kwenye kituo cha polisi. Lilia akamfungulia mlango akitetema kama unyasi upepo uvumapo. Mara akashikwa nywele karibu zingoke, kisha akabururwa hadi kwenye chumba cha malazi. Si kipigo hicho, si makofi, si ngumi, si mateke tena ya mtu aliyevaa buti.
Ajabu kwamba mbavu zake hazikuvunjika isipokuwa mkono wa kushoto akijaribu kuzikinga. Mumewe akirudia tena na tena kumwambia aende akaripoti kwenye makao makuu ya polisi. Alipozidiwa akapoteza fahamu. Fahamu zilipomrudia maumivu yakamvamia. Mumewe hakuonekana. Amejiendea na kumwacha afidie mbali. Alilia machozi yakamuisha. Hakujua amuite nani, manake atakayemuita atatangaza au mumewe atajua tu. Katika hali ile ya uchungu, kilio na mtanziko wa mawazo, akaiona simu yake imeanguka chini ya kitanda. Akajiburura kuifikia. Nambari ya simu aliyopata kwanza ilikuwa ya mama mkwe. Haidhuru hata kama atamuunga mkono mwanawe, akampigia naye akaipokea mara moja. Alisema maneno mawili tu, mama nafa. Akazirai tena. Alipopata fahamu, alipata mikononi mwa mama mkwe, huku akiloa machozi ya mkaza mwanawe. Aliradidi maneno haya, mwanangu. Alipomuona amepata fahamu akamuuliza, Luka ndiye kafanya haya? Ilia akajaribu kutikisa kichwa kukubali, maumivu yakamzidia. Akaishia kuguna tu. Haya, pole mama, tulia, ameucheza yeye, ataumaliza yeye. Wala usiwe na wasiwasi. Hakuumizi tena mjala na yule. Sikujua nilijikopoa maradhi namna ile. Ikibidi nitamshtaki mimi, mchacha wa fadhila. Hata yangaisha mapenzi, atasahau vipi mema aliyotendewa na babako? Waama fadhila za punda ni mashuzi. Mara moja akampigia mwanawe simu, akamzomea na kumwambia atume ambulensi mara moja. Aliposita, mama akamwambia simu ya pili atakayopiga itakuwa ya polisi na ya tatu ya kituo chochote cha habari. Wakati huo, Lilia yu pale anayasikia lakini kwa mbali. Baada ya kupiga simu, mama mtu akajishughulisha kumtafutia mkaza mwana mavazi ya kumkinga na baridi. Alipojaribu kumvisha, maumivu yakamzidia. Kabla ya kupoteza fahamu, Lilia aliusikia mlio wa ambulensi kwa mbali. Alipozinduka alijipata kitandani, chumba cha upepe, yu peke yake. Lazima ni chumba cha wagonjwa wenye chao. Siku ya tatu akawa pale kitandani, hajiwezi. Mama mkwe yuaja kila siku kumuuguza mkaza mwana. Hakuona hata kivuli cha mumewe, wala hakumuuliza mama mkwe alikuwa wapi mwanawe. Siku ya nne aliamka na kupata hakuwa peke yake, kuna mtu kando yake. Lakini asingeweza kumtambua, maana kafungwa bendeji usoni. Mguu moja umeinuliwa, bila shaka ulikuwa umevunjika. Lazima ameletwa usiku wakati Lilia alikuwa amelala fofofo, usingizi uliochochewa na dawa alizokuwa kipewa. Lilia hakumwangalia sana, maana dawa zilimlemea. Alilala tena. Mchana alipokuja mama mkwe, akaelekea kwenye kitanda cha yule mtu. Lilia hakuelewa. Labda mama mtu alimjua mgonjwa yule. Bwana gavana, uko hapa? Mama akamuuliza mgonjwa. Lilia akashtuka. Gavana yupi huyu na mbona wamo chumba kimoja? Mgonjwa akujibu, aliguna tu. Ikawa mama kija anakwenda kumjulia hali mgonjwa huyo, kisha anarudi kwa Lilia kumshughulikia. Lilia alipotaka kuuliza alikuwa nani yule, mama akamnyamazisha. Hakuwa na nguvu za kumshawishi mama kumwambia mengi, akalala tena. Siku tatu zikapita. Lilia amepata nafuu kidogo, hajambo sana. Mgonjwa mwenzake amepata watu wanaokuja kumtembelea, wengi, lakini hajaona mtu ambaye anaonekana kuwa jamaa yake. Marafiki tu na wafanyikazi ambao walikuwa wamekunja nyuso zao. Jioni ya siku ya tatu, akawasikia wauguzi wakisema mgonjwa huenda asiweze kutembea tena, maana alihusika katika ajali mbaya sana. Nusura aage dunia, lakini siku zikawa hazijatimia. Siku ya nne, mama mtu akaja, akamwendea yule mtu, akamwangalia kwa muda. Luka, Luka, Luka. Lilia akashangaa. Siku nne wamekuwa chumba kimoja na mumewe na hana habari. Mama mtu akaendelea, yuwapi yule kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Amekuja siku ya kwanza kukuona. Siku ya pili alipoambiwa na daktari kuwa huenda usiwahi kutembea tena, aligeuka na kuondoka.
hajaonekana tena. Waona sasa, uliachamba chao kwa msala upitao. Ulimfanya mkewe ngoma kwa sababu ya hawara ambaye hakuthamini hata chembe. Sasa angalia, ata kutunza nani, ata kuuguza nani, maana kwa fadhila za punda ni mashuzi. Mama mtu alimgeukia mkaza mwana na kumuambia kuwa daktari, alikuwa ashasema kuwa ameruhusiwa kwenda nyumbani. Ilia aligeuka na kumuangalia mumewe, hakuwa na hakika, lakini alithani aliona chozi moja likitiririka kutoka jicho lake la kushoto ambalo halikuwa limefungwa kwa bandeji. Fadhila za punda. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii.